Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sisi ni Sounds of Hope kutoka TAG Lugalo. Napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha kwenye ibada kubwa ya kusifu na kuabudu inayokwenda kwa jina la Rise with Glory. Ibada hiyo itafanyika katika kanisa letu zuri la TAG Lugalo. Muda ni kuanzia saa 8 kamili mpaka saa 12, na wahudumu watakao kuwepo siku hiyo, atakuwepo mtumishi wa Mungu Henry Kimruma, atakuwepo mtumishi wa Mungu Joel Bandeke, atakuwepo Rebecca Ndenga. Sisi pia tutakuwepo katika ibada hiyo. Ni wakati mzuri wa kwenda kukutana na Mungu, wa kwenda kuongea na Mungu, kukutana na Mungu, kukutana na majibu yako. Karibuni nyote na Mungu awabariki. Haleluya. Amen.